wakati mali yangu wiki na kuendea mbema, karibu katika mamba utuambie live. Wiki wanaletewa na mihele salama. Lakini kabla tupate habari, acha tupate vidokezo. Wanafunzi waombwa kufanya malipo yao ya karo ya shule haraka ipasavyo. Wanafunzi wa kidato cha pili wafanya uchaguzi wa masomo muhula uliopita. Wizi washuhudiwa kufanyika kidato cha tatu wa. Karibu tena mtazamaji, tukupashe yaliyojiri. Mwalimu mkuu Bwana Francis Kazungu asema kwamba wanafunzi wafanye malipo wakati mwafaka kabla ya kufika shuleni. Atakayekawia maagizo hayo hataruhusiwa kuingia shuleni bila kibali au kuleta mzazi. Tukiachia kauli hiyo ya Bwana Mkuu, mwalimu mkuu, ni kwamba wanafunzi wa kidato cha pili wafanya uchaguzi wa masomo muhula uliopita. Kwa habari hii, mwalimu Hinzano awahimiza wanafunzi wahudhurie masomo yao wakati ufaao, wasikae nje wasipoteze muda kukaa nje wakati wa masomo. Na pia baadhi ya wanafunzi katika kidato cha tatu watoa malalamishi dhidi ya wizi unaofanyika darasani mwao. Hii ni baadhi ya wanafunzi kuibiwa madaftari yao na pia vitabu vya shule kwa ujumla. Wanafunzi hawa wakashifu vikali tabia hiyo, huku wakiomba walimu kuwasaidia, kwani hali hii imewaacha wengi katika njia panda. Karibu tupate habari za kimataifa. Mtazamaji, wacha tupate matukio ya kimataifa ambayo yametukia hivi leo na tukaweza kuyanasa na mitambo yetu. Matukio haya ni kwamba marehemu ajinyonga na kukimbia pande moja kule Mombasa nchini Zambia. Na pia ukosefu wa lishe bora wasababisha magari mawili kugongana ana kwa ana na kuleta matokeo duni katika mtihani wa kidato cha 4. Mtazamaji, matukio hayo tumeona ni bora tukulete hivi leo asubuhi, ikiwa tumeweza kuyanasa kwa jumla ya hii wiki. Na sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha wimbi zima la Muyeye Live, langu jina ikiwa ni Helen Lady CK. Wako mwadilifu, baki nami Hasla Kidu.